Okay, ndugu zangu, tunaweza kuendelea katika video hii. Programu hii baada ya kufanyiwa installation na baada ya kuona menu hizi ambazo kuna menu hapo karibia 1 2 3 4 5 6 7. Umeona? Kwa hatua ya kwanza ambapo unahitaji kufanya ni kwenda kwenye subjects. Kwenye menu hii inaitwa subjects. Baada tu ya kuifungua kwa mara ya kwanza, basi nitakiwa uende kwenye sehemu ambayo inaitwa subjects kwa ajili ya kuregister masomo ama kusajili masomo ambayo yanafundishwa kwenye shule husika. Kwa hiyo utasema subjects. Ukishabonyeza kwenye subjects utaona. Ushafungua hivi utakuta hapa kuna sehemu imeandikwa subjects selected. Lakini ukiandika hapa kwenye subject selected hakuna kitu kilichochaguliwa hapa. Na kuna panel hii hapa ambapo unaambiwa select subjects is being taught at your school and submit. Kwamba uchague masomo ambayo yanafundishwa kwenye shule yako husika na uweze kuwasilisha vitu ulivyovichagua. Kwa mfano, assume sasa shule yangu hii Lifetime Secondary School masomo yanayofundisha ni civics na history. Kwa hiyo unakwenda unaweka tiki kwa masomo ambayo yanafundishwa kwenye shule yako. Utasema labda geography, Kiswahili, English, physics, chemistry, biology, mathematics. Okay. Shule yangu labda inafundisha masomo hayo 9. Kwa hiyo nitashuka chini huku moja kwa moja na baadaye nitakuja kusubmit. Kwa hiyo ukisha submit, ukishapanda juu hapo utakuta basi kuna masomo haya ambayo tayari yameshachaguliwa. Kwa hiyo programu yako tayari itaelewa kwamba kumbe shule hii inafundisha masomo haya 9 ambayo ni civics, history, geography, Kiswahili, English language, physics, chemistry, biology na basic mathematics. Ikatokea kwamba labda kuna masomo ambayo umeyasahau kuyachagua, basi na mwenyewe unafika tu unaweka tiki labda tuseme ni commerce na bookkeeping. Na penyewe utakuja utasubmit. Ukisha submit basi yenyewe itajiongeza huku kuna commerce na bookkeeping kawaida. Ila kama ikatokea kwamba labda umechagua bookkeeping na commerce kwa bahati mbaya, basi unaweza na pia ukayatoa katika orodha ya masomo ambayo yanafundishwa kwenye shule yako. Kwa hiyo utakuja hapo utasema ni select, utatoa somo hilo litatoka na bookkeeping itatoka. Basi programu yako itabakisha tu masomo ambayo umeyachagua kwamba shule yako ndio masomo haya ambayo yanafundishwa kwenye shule yako husika. 1 2 3 4 5 6 7 8, masomo 9. Ndivyo programu hii itakavyokuwa imeshayasajili hayo masomo ambayo yanafundishwa kwenye shule yako husika. Kwa hiyo ikitokea kwa mfano labda somo umelisahau kulisajili, basi utakuja tu utaliwekea tiki huku mkono wa kulia huku. Ushawekea tiki, baadaye una submit. Na kama umelichagua kwa bahati mbaya kaja huku, basi unaweza kaniselect tu somo likatoka lenyewe automatic. Kwa hivyo ndivyo ambavyo unaweza kusajili masomo ambayo yanafundishwa kwenye shule yako husika katika mfumo huu wa SMPU ama programu hii ya SMPU ama Student Max Processing Unit. Kwa hiyo usisite kuwasiliana nasi. Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0763 670000 ama 0656519591. Mawasiliano ya namba ya simu ndio kama haya panapoonekana hapa juu. Kwa hiyo usisite kuwasiliana nami kwa shida yote ile ambayo inahusu kompyuta, ama kama unahitaji programu hii basi utapata utakapokuwa wewe. Asanteni kwa kunisikiliza. Tuweze kusubiri video inayofuata kuweza kuendelea kujifunza namna gani ambavyo utatumia mfumo huu wa SMPU. Asanteni kwa kunisikiliza. Tuonane katika video inayofuata. Asanteni.